Moja katika mtaa wa Isilii hapa Nairobi inadai haki baada ya mtoto wao kutoweka katika hali tatanishi. Familia hiyo inadai kuwa mtoto huyo alikamatwa na maafisa wa polisi mapema mwezi huu. Ramadhan Bakari anadaiwa kutiwa mbaroni katika barabara ya Juja na siku 11 hadi sasa hajulikani aliko. Eneo la Hong Kong katika mtaa wa Isilii, kaunti ya Nairobi. Huku shughuli za kawaida zikiendelea kwa familia nyingi, kwa familia ya Ramadhan Bakari, dunia imesimama. Mvulana huyo miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Balozi, anadaiwa kutiwa mbaroni tarehe 10 mwezi huu. Mamake Rukia Bakari akisisitiza kuwa ni maafisa wa polisi waliomkamata. Na askari moja anaitwa Niga Blacky Oliech. Huyo askari hakuna mtu amjui, hata hii area yenye niko hii, kila mtu anamjua. Bakari alikamatwa pamoja na rafikiye anayechuuza nguo, ila rafiki yake aliachiliwa muda mfupi baadaye. Huyu wangu, huyu kijana akieleza, anasema alibadilishwa akawekwa gari ingine. Tuweka gari ingine wakaenda na yeye. Madhila ya Rukia kumsaka mwanawe yakaanzia hapo. Alifuata katika vituo mbalimbali vya polisi jijini Nairobi na kwenda hadi mochari, lakini wapi. Aliporudi katika kituo cha polisi cha Pangani ambako mwanawe anadaiwa kuzuiliwa, hakusaidika. Akaniambia weka gari mafuta. Kwanza tulitishwa 1,500. Nikawa sina. Mwisho tukalipa 2,000. Mimi nilikuwa na 1,000. Brother yangu akaniongezea 1,000. Tukapeana. Hata baada ya malipo hajamuona mwanawe, na kadri siku zinavyoendelea kusonga ndivyo matumaini ya kumpata akiwa hai inavyodidimia. Juhudi za kuzungumza na wakuu wa polisi katika eneo la Starehe hazikufua dafu. Huku familia ya Ramadhan Bakari ikishikilia kwamba alikamatwa na maafisa wa polisi katika eneo hili. Kwa upande wao, maafisa wa polisi nao wanasisitiza kwamba hakuna yoyote kwa jina Ramadhan Bakari katika seli zao. Swali ambalo linaacha swali la je, ni nani msema kweli? Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.